watu wa media na wanabunge wote kwa jumla. Nikiingia kwa mada, nimesikia wakisema 2027 ni Kalonzo. Una predict aje na ujakula ujakunia, wewe una predict ni Kalonzo. Umesikia wapi? Baba atakuwa wapi? Wacheni kudanganyana. Mumesahau Raila ni nani? Raila ni baba. Unless baba point mtu aseme akina kimikimi fuateni huyu. Lakini saa hii hiyo fikira na mawazo. Saa hii tunapigana na tumbo yetu isibe. Tunapigana na uchumi irudi chini. Tunapigana na haki ya Wakenya kwa jumla. Hatupigani saa hii ati nani atakuwa president kia 2027? Nani anajua tutakufa wote kabla tujafika huko? Hiyo ni nonsense. Ya pili, kuna bipartisan talks inaendelea saa hii Kenya hii yetu. Naambia Raila Molo Dinga, ninairudia mara ya mwisho, tangazo baba, sikia hii tangazo yangu. Before ufike kwa decision yoyote, consult raia. Sisi ndio tunakufa, sisi ndio tunanyongwa, sisi ndio tunawawa, sisi ndio tunafinywa mpaka sehemu nyeti. Wanaume wamefinywa hapa sehemu nyeti yenye shai inatoka tu pi. Sasa nakwambia baba, before uchukue decision kwa hiyo bipartisan, kuja grassroots. Tembea Jakaranda, tembea Kibera, enda Northeastern, enda Moyale, zunguka Kenya nzima. Wacha na hiyo kofia mbaya. Zunguka Kenya nzima, usikie wa Kenya wenye wako kwa maisha duni wanasema nini. Sisi wengi wetu hatuna kazi, na hiyo lazima uweke hiyo serikali ijue wakina kimbikimbi hawana ng'oa, hawana kazi. Sisi wengi wetu, serikali yenyewe inaeneza ukabila, na sisi hatutaki ukabila. Weka hiyo kitu huko, waambie serikali mnataka Wakenya washikane mkono. Mkenya akishiba, serikali imeshiba. Mkenya akiwa na njaa, ndio maana hata watu wa Sudani wanafanya nge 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 nge. Na William Ruto wesi ongea. Mission.